Mwanamuziki kutoka Kenya anayejulikana kama Bahati ni mmoja wa wanamuziki hapa Kenya ambao watu wengi hufuatilia kila kitu anachofanya kupitia kurasa zake za kijamii. Na mwanamuziki huyo ameweza kurudi na a new hairstyle ambayo imefanya mashabiki wengi kucomment, na wengi wako na different opinion about the hairstyle. Lakini kabla tujiendelea, kama mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe, na hiyo kengele itakayotokea hapo mbele make sure umebonyeza pia ili uweze kupata our next trending stories. Na tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2020 mwanamuziki huyu kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliweza kuonyesha mashabiki wake his new hairstyle ambayo amepaka rangi ya pink kwenye hicho kichwa. Na hiyo hairstyle mwenye aliyotengeneza ni Eric One Wash, ambaye ni one of the leading hairstylers hapa Kenya. Na mwanamuziki huyu kupitia ukurasa wake wa kijamii akaweza kupost picha ile pale, alafu waka caption pale chini hashtag my new look, yes or no. Hapa ni kama anauliza mashabiki wake wamekubali ama wamekataa my new look. Ukienda pale kwenye comment section utapata watu wengi wako na different opinion about that look. Wengi wanasema kwamba tumekubali, wengine wanamwambia unakaa Pink Panther, wengine wanamwambia umekopi Odiwa Muranga, wengine wanamwambia unakaa Mabuyu. Na one of the comment that caught our attention ni comment ya msanii anayejulikana kama Willy Paul Ze. Na kulingana Willy Paul anacheka, akimcheka Bahati akimwambia kwamba anafanana na Pink Panther. Na hivyo ndivyo Willy Paul alivyomwambia Bahati. Sasa wewe Diana, hakukuambia ukweli bro. I'm so disappointed. Ume overdo. Unakaa Pink Panther. Pink Panther wa Masaku. Hayo ni maoni ya Willy Paul. Na mimi kulingana na maoni yangu ni kama Bahati ameamua kutafuta kitu ambacho kitafanya mitandao iongee tena. Unajua Bahati hajakuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii for almost a month right now. Ndio kimuona amenyamaza, unajua lazima atafanya kitu kingine ambacho kitafanya watu waongelelee kumuhusu. I think this is a nice way of getting the attention of Kenyans, ambapo unajua lazima akifanya kitu kama hichi watu wengi wataongelea kuhusu. Na sasa wewe kwa maoni yako ni gani? Hii look iko sawa ama ame overdo? Unakubaliana na look yake mpya? Tuachie maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.